Jambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Leo tarehe 2 Januari mwaka 2020, kundi la mgambo wa Alshabaab limeweza kuvamia basi moja mida ya saa 4 na dakika 40 za asubuhi kwenye eneo la Nyongoro karibu na mji wa Witu huko kaunti ya Lamu. Kulingana na ripoti tulizopokea kabla tuje hewani kutoka kwa kaunti kamishna wa Lamu bwana Irongo Masharia, ni kuwa wanamgambo hao waliwaua watu watatu papo hapo kabla ya kulilipua basi hilo na kuamrisha wengine kuingia ndani ya msitu. Na haya ni kwa mujibu wa watu watatu waliofanikiwa kuhepa wakati wa kisa hicho. Irongo ameendelea kusema kuwa amewatuma maafisa wa usalama eneo hilo ila hawajaweza kufanikisha shughuli nzima ya uokoaji, maanake wanawagoja maafisa wa KDF kuwasili ili kusaidiana. Kulingana na ripoti tulizopokea ni kwamba afisa wa usalama aliyekuwa ndani ya basi hilo aliuawa papo hapo. Wiki iliyopita wanamgambo hawa waliwaua Wakenya 10 kupitia kulipua basi eneo la Kotulu wakiwemo maafisa wa usalama. Tarehe 26 Disemba mwaka uliopita wanamgambo hawa waliwateka nyara wa Kenya wawili eneo la Liboi karibu na mpaka wa Kenya na Somalia, ambao kwa bahati nzuri waliachiliwa siku iliyofuata. Itakumbukwa kuwa hivi majuzi wanamgambo hawa wa Al-Shabaab waliwaua watu 79 huko Mogadishu. Kutoka Ban TV twawapa pole familia za wahasiriwa wote na tutaendelea kukupa habari pindi zitukiapo. Hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, na usisahau kusubscribe kabla uondoke, na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu ni Benson Ngaria Kongo, inshallah.